Ruta, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega. Watu wenye umepatia kazi, wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy, na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya. What did they mean? Loba bola bakulanga makure from government to government, then things are worse. You sack these people when you pay ya makura, you kalushe hasi.